dawa. Hey, babe. Yes. Papa. Mambo. Poa. Nimekumiss. Hata mimi nimekumiss. Unaona nimekuja. Nimekuwa ngapi? Nilikuwa nyumbani nikifanya fanya tunajua mpaka nipange wapi. Unajua bila wewe hadi siwezi ishi. Lazima nikuone kila siku. Oh, unajua vile nakupendaga pia. Oh, na by the way huyo mzee wako mandeva kwa wapi leo? Hata sijamwacha nyumbani, sijui alikuwa ameenda wapi. Huyu mtu nakuambia hata kuna mapenzi na kupeanga. Najua ndo maana nakupendaga, nimemwacha tu huko hata sijui alikuwa ameenda wapi. Mimi hata leo mchoche tumeenda kwa mama alafu tuende na wewe kwangu. Sawa, tutamwambia hivyo alafu. So leo Baba. Usa utamdanganya umeenda. Ndio. Mwambie tu. Najua kile nitampa. Barien. Oh, Baba ajugushi. Nakupenda. Usimbipio mkachi. Lazima mkachi ajue. Lazima niambie mkachi. Hii maneno siwezi kubali. Mkachi lazima ajue. Inaweza kuwaje eh? Umeoa mwanamke alafu anatembea na wanaume mwingine. Hao tena wameshikana tu kabisa kabisa. Lazima ajue. O mkachi. O mkachi, kwa nini kuita usiki? Hey. Mba. Mambo. Mimi niko na ndio kwa sababu kidogo. Sasa. Your wife. Your wife. My wife. Mukeo. I mean Ray. Edward Ray. Ray. You are beautiful and handsome wife. Cute. Yeah, sasa iko hivi. I meet your wife with another man. Yaani uje kutana na mwanamke. Ani. Mkaeni kama unamaanisha nimekuta mke wako ako na kijana tena ameshikana kabisa wanapigana busu. I love you, sijui achana. Wait. Unamaanisha mke wangu analichiti? Achana kuchiti. Ule naona hata akikuoa akikuacha. Na nani? Una kijana mwingine anaitwa DJ. Ati Musani. Musani kwa naona mako. Na vile nimeamini huyu mwanamke wangu. Sasa fanya hivi. Lakini usikuna danganya wewe. Fanya hivi. Wewe akikuja, muuliza amekuwa wapi? Uko sio umemuona? Akikuja muuliza amekuwa wapi? Kijana na kaji yani. Ni kijana kingine hivi kiko na nywele. Kiko hapa juu kama crane Uganda. Eh, na kinakuwa kisanisani hivi kinaitwa Lige. Sasa akikuja, wewe muulize amekuwa wapi? Nimesikia stories za huyo kijana. Na mimi nimeenda, lakini useme hivi ndio nimesema. Hawa. Lakini nataka kumalize. Sasa akirudi. Hata yarudie tena hiyo kitu kwa hivi Lige. Akirudi, wewe muulize, sawa? Na mimi nimeenda, lakini useme mimi nimekuambia umkaje. Don't useme. Lakini nimeamini huyo mwanamke. Mimi nimeenda. 10 years. Aya, hata ikuwa 50 years. Mimi am gone. Yaani Jukuna akoto serious ama nini? Nimeamini mko wangu. Though ameanza kwa madhara fulani. Hakuna haja kuwa na pressure haraka ni mazie kauji kangu hapa ndani kwanza na mahindi. Nimngoja kuja. Hey. Mambo. Poa. Nilo angalia ni mimi tu mbona bisho. Umekuja hapa ndani na bisho. Yeye nimekuwa tu ndani. Nilikuwa nasemaje? Acha ukua hivyo. Mbona niongelesha hivyo? Najua bibi wenyewe ni sumu. Sasa unajua Sasa nimekuja nilikuwa nakufuata na nataka tuongee. Tuongee tu sisi lazima ukiongea tena unishike. Sio niangalie basi. Nimekuangalia. Nini uko hivyo shwali? Ah, niambie. By the way. Najua bibi anafanya Nakuwa mwandi samu. Sasa angalia tu hii urembo yote. Mwenyewe nimekuja tu. Ai. Nasema aje. Hata nimeshindwa cha kusema. Hii tai nakwanza, hii tai ninafanyia kwanza wasichana ninifuata. Sasa sende huko ndani alafu. Sasa wakitu wanaweza tupata. Hapana. Lazima kuna ukweli hapa. Mtaizama kitu kama yubre. Lazima aende njugura nieleze vizuri kwanza. Amewaona wapi? Wakifanya nini exactly? Na kama bado akuku anipeleke hapo nione. Ajarudi paka sai.
Jibuna. Mako. Omukachi. Nikwambia ndio huyu tu. Nilikuwa tumemfungia hapa. Nimleta kwa ndio huyu. Ai, ndio huyu. Yaani unanifanyia nini rafiki yangu? Si bado umekuwa na bado kuja kuniambia vile mke wangu anatembea watoto. Omukachi unakula. Ndio nimemleta. Njukuna. Omukachi ni njukuna my friend. Shukuru nafu shukuru Mungu nimekula. Ndio huyu. Unaniibia ni shukuru Mungu unaniibia. Si nilikuwa hata nilikuwa namfungia hapa ndani. Sasa ndio nilikuwa namleta. Yaani wewe? Wewe rei umeamua kijiji kizima kinichekelee. Niaibike. Usinishike. Malizane tu. Usinishike. Asana na. Umeamua kijiji kizima kinichekelee kwa kwenda na njuguna. Unajua tu ni wewe. Hapana. Kwanza usinishike. Wewe.